Yeah, morning, morning. Siku ya tatu. Sidhani. Wale wako tu mahali walikuwa tangu tuje. Wataenda wapi? Ambia siku ya tatu bado tuko hapa. Ndio kuamuka sasa. Imekuwa kama nyumbani. Kazi ni kulala na kuamuka. Yeah, guys. Ndio imekuwa live siku hizi. Tulalala tukiamuka. Third day sasa. Yeah, ndio kuamuka sasa. Imekuwa hapa 3 days. Hakuna chakula. Hakuna maji. Oh, because of barabara. Tunangoja tu miracle.